Na tusalie katika pumzi hiyo ya sekta ya elimu ambapo serikali inapojizatiti kutafuta asilimia 30 ya wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaotarajiwa kujiunga na shule mbalimbali nchini. Familia moja katika kaunti ya Kisii imelazimika kusalia na mtoto wao anayeugua saratani nyumbani. Bramuel Ambuko aligundua kuwa ana saratani muda mfupi kabla ya kufanya mtihani wake wa KCPE mwaka jana. Na licha ya hali yake, Bramuel alipata alama 390 kwenye KCPE na ni matumaini yake kwamba atapata nafuu na aendelee na masomo yake. Crispin Otieno anaarifu zaidi. Jumanne asubuhi katika kijiji cha Nyankongo, Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii, tunakutana na Hailin Omboko akimsaidia mwanawe Bramuel Ambuko kusonga kutoka sehemu moja hadi nyingine. Bramuel mwenye umri wa miaka 14 alitarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya kitaifa ya wavulana ya Nairobi, lakini ugonjwa umemzuia hapa. Bramuel hakuwa hivi miezi michache iliyopita. Mtoto huyu alianguka alipokuwa akicheza na wenzake na kupata kidonda cha mguu ambacho baadaye kilibainika kuwa saratani. Aliweza kupatikana na ugonjwa wa sarcoma, soft tissue sarcoma, ambayo imekuwa ngumu sana kwake na matibabu yake hayajakuwa rahisi tangu huo wakati. Mtoto huyu ambaye amekuwa akifanyiwa matibabu katika hospitali kadhaa alikatwa mguu wake ili kudhibiti saratani kusambaa sehemu nyingine mwilini. Mamake anasema hawakutarajia kwamba Bramuel angefanya mtihani wake akiwa anaugua, lakini aliwashangaza wengi kwani aliufanya akiendelea na matibabu ya chemotherapy katika hospitali moja mjini Kisii na kupata alama ya 390. Ni mtoto wa kujituma. Bramuel angekuwa hata hospitalini ameshika kitabu anasoma. Anaumwa kidogo, anawacha kitulia kidogo, anasema mami nisaidie kitabu, na anasoma. Japo dalili za kujiunga na shule ya sekondari zinaonekana kudidimia, Bramuel anajiliwaza na vitabu vya kumtia moyo maishani, akiwa na matumaini kwamba atajitosa kwenye ulingo wa uhandisi wa kompyuta. Walimu wake wamefanya mtindo kwa wenzake kumtembelea nyumbani ili kumtia moyo wakati huu mgumu. And up to now he is not able to join the Nairobi school because of the financial constraint. The mother is the one taking care of him and he can't manage pay the school fees. Kwa sasa familia hii imesalia tu na matumaini kwamba mtoto wao atajiunga na shule hiyo ya kitaifa na kuanza masomo yake ya muhula wa kwanza licha ya makali ya saratani ambayo yanammaliza nguvu Bramuel na pia kuwaumiza kifedha. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.